your boss. Sawa sawa. Na ule atashindana na baba hiyo kiti manobadhi. Mobimba, asante sana. Sasa kabla nimalizie, naomba kuambia hivi. Heshima kidogo. Kabla niseme jambo, nataka kuambia hivi. Baba anachukua hii fursa kukuambia asante sana. Wanafunzi nyinyi mlie hapa, mnasoma hapa juu, si ni kweli? Hiyo shule, hiyo klasi yote vile ilivyo, vile ilivyo, ni huyu baba alitoa 90% ya pesa yake ili ajenge hii shule hapa. Alafu CDF ikatoa just 10% kwa sababu nilikuwa mkataba ya ujenzi ya hii shule hapa. Baba, tunasema asante. Kama si wewe, hii shule ingekuwa hapa, ilikuwa imenyakuliwa na watu fulani. Baba alikuja na akasema wacha shule ya Raila Educational Center ijengwe hapa. Makofi kwa baba. Baadaye mama akaona shule inainuka polepole na masomo ilikuwa chini. Baba akaenda akachukua mwalimu Polo Jera akaweka hapa. High school inafanya vizuri. Kweli ama uongo? Kuna wakati primary school ilikuwa naanguka, hata viti hakuna, masomo hakuna. Tukaenda kwa baba huyu, akatoa ule headmistress alikuwa, akaleta huyo ameingia sahi. Sahi shule inafanya vizuri. Kweli ama uongo? Semeni baba asante. Sema baba asante. Baba ubarikiwe. Mheshimiwa Orero, wale walidhani unalala waone kwa macho. Wale walidhani Orero amelala waone kwa macho. Kuna ujenzi ya shule, kuna basi imefunguliwa, kuna TVET inafunguliwa leo. Makofi kwa Orero. Orero oye! Orero oye! Kwa hivyo mjue hapa kuna kazi. Jambo langu la mwisho, barabara itatengenezwa, anajua, ataongea hiyo, ataongea hiyo. Jambo la mwisho, basa linakuja, msio na swasi. Nataka kuambia wazazi na wanafunzi mlio hapa, baba alipokuwa mbunge hapa na akawa prime minister, aliunganisha jamii ya Kibra bila kuangalia kabila. Tukawa jamii moja, tukaishi pamoja. Kura yote ilikuwa ni ya baba kwa sababu tulikuwa pamoja, si ni kweli? Naomba kwa heshima mjumbe wa Kibra, chukua watu wote wa Kibra wawe watoto wako, ili Kibra iwe moja, tufanye kazi pamoja, ili wananchi wapate maendeleo usiku na mchana. Watu wanayekuja kwako na fitina, weka kando, kwa sababu Kibra ni moja. Lazima tufanye kazi kama jamii moja, vile baba aliweka Kibra, tukaishi kama jamii moja. Si ni kweli hivyo? Si ni hivyo? Bas, tuachie hapo. Baba, mimi kibinafsi nasema nikiwa Kibra, ulinitoa pale kisimondogo nikiwa kama chokora, nikawa chairman wa chama cha ODM Langata mzima. Nimefanya kazi ya chama miaka yote. Alafu wewe baba umeniokota pale, umeweka mimi ni MCA. Atinavaa nguo kama hii siku hizi. Baba asante sana. Baba asante sana. Na hata nilawi hapa, nasema kwa niaba yake pia. Umetuokota, Masiza Rose ako hapa, Jekonia umeokota, umeweka mikoa binadamu. Si uongo? Si ni ukweli? Si ni ukweli? Ameokota Catherine, ameokota Jekonia, ameokota Jera, ameokota Lawi. Hey, baba yuko kamano. Hata Orero amewacha walimu, amekuja kwa baba, baba amemuinua. Si ni kweli? Baba endelea kuinua wengine hivyo hivyo. Na Mungu akubariki sana. Kwa heshima, mkubali niite my boss Akuru Marachar Rosemary Odinga aje wasalimie. Rosi Nyabondo. Rosi oye! Rosi oye! Asante.
Hamjambo. Hamjambo tena. All protocols observed. Si. Leo sina mengi ya kusema. Last time nilikuja hapa nitasema nitarudi. Sindia sinimarudi tena. Na leo tumekuja kwa sababu tumepewa bus. Na ninataka watoto wa shule mtumie bus vizuri. Si hapa ni secondary. Si wengine wenu mlikuwa primary. That is